Yani ni kama wanasiasa vile, samahani najua wako hapa. Wanasiasa ni mabingwa kutengeneza tatizo, alafu na suluhisho. Yani ye mwenye anakata maji, alafu ye mwenye anasema tutaleta maji, kesho yatakuja. Wanasiasa, politics, yani hawa watu ni watu hatari sana. Ndio maana wakati mwingine nawaambiaga, mwaka huu, Kenya tuna uchaguzi, si ndio? Lakini nawaonya katika jina la Yesu. Usiende na upepo wa watu hawa. Hawa jamaa hawajawahi kuwa na adui wala rafiki. Huyu ambaye ni adui yake leo, kesho utawakuta wako hotelini wanakula wote. Tusiingie kwenye ujinga huo. Wa kwanza kuuana, kupigana kwa sababu yao. Wao watoto wao wengi wako Ulaya, watoto wao wengi wanasoma nje. Wewe hawa wanaopishana kwenye matatu hawa, watakuja kuchoma na matairi. Acha ujinga, tutawachagua, tutawasikiliza, lakini hatutaingia kwenye ujinga wa kupambana, ujinga wa kuuana, ujinga wa kupigana. Sisi hatusiingie kwenye ujinga huo. Nikisikia wewe uliyekuepo kwenye kongamano hili, umeenda barabarani wamekuvunja mguu, usinipigie simu kwamba mchungaji niombe, na kuambia ulienda wapi? Oh, kwa andamana, alafu wakavunja mguu. Niambia peleka na wapili kwa ujinga wako. Yani wewe unaenda kupeleka miguu yako? Wewe jimbo lako la kwanza, eneo la kwanza la kulijali ni familia yako. Hivi wakivunja miguu yako, nafikiri watakuja kulipa kusomesha watoto wako? Watakuja kupelekea chakula nyumbani? Mnasema, ha, wewe ni mtizedi, yana kuhusu nini? Yana niusu. Hivi leo mungepigwa mabomu ningekana nyi hapa. Efu nyi ya mtajua, Tanzania na Kenya ni mipaka tu. Lakini we are family. Tunafanya kila kitu pamoja. Ndio maana nakuta ama jamaa yako yanaimba huku, si tumurudishe lini. Sisi ni family. Tunalima mahindi tunawauzia nyie. Mnatengeneza maziwa na nini mnatupelekea Tanzania. Sasa mkifanya vurugu, mahindi nani atanunua? Mnasema yanakuhusu nini? Nyie ni wateja. Kwa tunataka mfanye uchaguzi kwa amani. Kama mmoja wao atamuibia kura, ajipange mwaka mwingine. Lakini sije kutushawishi nimeibiwa. Wewe ulikuwa wapi? Sisi tulikupa kura, usirinde. Kama wamekufzidi ujanja, tulia, jipange.